mtazamaji, miili ya watu imefukuliwa na watu kumi na watatu kuokolewa huko Shakahola, kaunti ya Kilifi. Wanne wakiwa ni hali mahututi. Na watu hao ni baadhi tu ya watu ambao wanashiriki mfungo usio wa kawaida eneo la Shakahola, kaunti hiyo ya Kilifi. Na hao yakijiri, maafisa wa DCI wametambua zaidi ya sehemu 15 zinazoaminika kuwa makaburi ya waumini wa dhehebu hilo la mhubiri Paul Mackenzie. Kevin Mutai kutoka Shakahola anasema operesheni hiyo inalemazwa na ukosefu wa vifaa, huku maafisa waliopo wakionekana kung'ang'ana kudhibiti hali. Dua la bahati liling'aa kwa maisha ya mama huyu aliyepatikana ndani ya msitu bila ufahamu. Wengine watatu wakipatikana katika hali ya kusikitisha, wakiomba tu maji angalau wakati kiu. Mlango yenyewe ndio nitaka kuja kukaa huko, sababu kule ni waumini wa dhehebu la Good News International, kilio chao hafifu kikiwa ishara ya maumivu ya kukaa usiku na mchana bila chakula. Asipewe. Nyumbani wapi? Kisumu wapi? Wewe. Kisumu wapi? Kisumu wapi? Ilibidi maafisa wa polisi kusitisha operesheni ya kutafuta makaburi yanayoaminika kuwa na watu walioaga baada ya kufunga hadi kufa na kuzama kwanza, kuwatafuta wale ambao bado wako hai. Hupa kunaitwa Jangwani. Kwa hiyo jina kubwa la ambalo la kifahari linaitwa Jangwani, waje wakae hapa wamngojee Yesu, walime mahindi na wabarikiwe na wawe watachakua na chakula. Lakini sitofahamu ya kwamba imefikia mahali paka sasa watoto wanakufa na watu wazima wanakufa, na ni kwamba wamepatiwa amri ya kwamba wafunge hadi wafe. Kuna sehemu ambazo zilionekana kuwa maziko ya hivi karibuni, ikisemekana waliowazika waliteketeza mali yao kama vile simu, kama njia ya kuzima ushahidi. Mama Makete aliunda vikosi kama vikosi viwili hivi. Kikosi cha kwanza ni cha mazishi, yule ambaye atakuwa amelemelewa kifo azikwe, na kikosi kingine cha security. Security ambayo ina gadi kwa huu msitu ili mtu yote atakayeingia mahali hapa waweze kumalizana na yeye. Namsaka msichana wa dadangu ametoweka, alijiunga na kanisa ya Mackenzie, na kwa leo ni siku ya tano tumefanikiwa kuja mahali walikuwa wamekamp kama maeneo yao. Sehemu hii ya ardhi ni ya ekari 800,000 au hata zaidi, kukiwa na vijiji kadhaa kama vile Galilaya na Bethlehem, makao makuu yakitaja kuwa Jerusalem, ambako ndiko makazi yake Mackenzie. Hili ndio maeneo ambayo Mackenzie anaishi, na ndio alileta wale washirika ama wale wafuasi ambao walikuwa wanamfuata. Kuna washukiwa wanaoaminika kuwa wandani wake ambao sasa wanasakwa baada ya kutoroka walipogundua operesheni inaendelea mwituni. Operesheni hii ya kutafuta maziko ya waumini wa dhehebu hilo ya funga hadi kufa itaendelea kwa siku kadhaa, huku maafisa usalama wakihofia kwamba huenda idadi ya walioangamia ikaongezeka. Kevin Mutai, NTV, katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi.